Baba Mungu, tunakushukuru sana kutukusanya siku ya leo kuchimbua maandiko. Baba, tunajifunza kuhusu amri 10 na jinsi ambavyo vitabu vyote 66 vya Biblia vinavyojihusisha na ujumbe huu wa kiini wa amri 10. Baba yetu, tunakiri mbele zako kwamba kwa nguvu zetu na akili zetu za kibinadamu hatuwezi kupima kina cha upendo wako na neema ambayo imejaa na kufurika katika amri 10. Tunakuomba kwamba uguse mioyo yetu yote kwa Roho Mtakatifu ili tufungue macho ya mioyo yetu na kuona kina cha upendo wako wa ajabu na mapenzi yako yaliyo mema na makusudi ulionayo kwa ajili yetu wakati ulipotoa amri 10. Tunaomba kwamba maandiko haya yasibaki kuwa maandiko ya kale yaliyotokea miaka 1000 nyingi iliyopita, bali kwa agano lako pekee maneno haya yatafanyika kuwa hai, yakiishi na kufanya kazi katika maisha yetu ya kila siku, ili tuwe watendaji wa watunzaji wa agano lako. Tunaukabidhi muda huu kwako Baba, na kuomba haya yote katika jina la thamani la Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa shukrani nyingi. Amen. Karibuni kila mmoja siku ya leo. Katika mwezi huu wa Februari tunakwenda kutathmini juu ya amri 10. Tuna mambo 4 na leo tutakuwa na utangulizi wa msingi wa amri 10. Nitoa kichwa hiki kama ni ukosefu mkubwa wa mawasiliano na Mungu, kwa sababu Wakristo wengi leo tunajua kuwa kuna amri 10, lakini tunaona kuwa ni kazi ngumu sana kuzishika, na wakati mwingine tunaziacha kando mbali na maisha yetu, tukifikiri kuwa haiwezekani kushika amri 10. Kwa hiyo hata hatujaribu kujifunza zaidi na kujaribu kuzishika. Lakini hivyo sivyo ilivyo kwa Mungu aliyefanya sheria. Leo tunakwenda kuchunguza kuwa kusudi la Mungu la mwisho lilikuwa nini alipotupa amri 10. Kwa hiyo tutaanza na mawazo machache ambayo yanahusiana na amri 10. Hebu tuanze na kipande kinachofuata. Wakristo wengi siku za leo wanafikiri kuwa amri 10 hazina kazi katika maisha yetu, kwa sababu kwanza ni sheria ya zamani. Sheria hii ilitolewa muda mrefu sana uliopita, kwa hiyo hatuwezi kuzitumia katika maisha ya sasa. Kuna maandiko hapa ambayo lazima tuyachunguze na kuona kuwa hii sio kweli. Sheria sio ya kale, bali inaishi na kufanya kazi hata leo. Amri 10 zinapatikana sehemu 2 katika Biblia. Ya kwanza ni Kutoka 20 na ya pili ni Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Kutoka sura ya 20 ndipo Mungu alishuka katika mlima Sinai na kusema neno na watu. Kumbukumbu sura ya 5 ni wakati ambao Musa aliwakaririsha watu sheria na amri za Mungu baada ya miaka 40 ya safari ya jangwani kabla ya kuingia Kanaani. Kwa maneno mengine, amri 10 zilitangazwa mwanzo wa safari yao ya jangwani na mwisho wa safari yao ya jangwani. Hii peke yake linatuonyesha jinsi amri 10 zilivyokuwa za muhimu kwa wana wa Israeli ili kuingia katika nchi ya Kanaani na kuiteka nchi. Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 2 na 3, Musa anaeleza amri 10 kama ifuatavyo akisema: Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Tunajua kuwa mlima Horebu ndio mlima Sinai uliojulikana kama mlima wa Mungu. Kwa hiyo agano linamaanisha kuwa ni agano takatifu, yaani agano la mlima Sinai. Lakini kiini cha agano la mlima Sinai kilikuwa ni amri 10. Musa aliendelea kuelezea kuwa Bwana hakufanya agano hili na baba zetu
bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Ukiangalia tangu mstari wa 2 hadi wa 5, tunaona maneno nasi, sisi, zetu, na tunaona mstari wa 2 na wa 3 anarudia kusema neno sisi, na usemi wa kwamba sisi sote tuliopo hapa tulio hai. Usemi huu ni msisitizo wa uwepo wa agano. Kwa maneno mengine ni kwamba agano hili sio agano la zamani lililofanywa na mababu zetu waliopita, bali ni agano lililofanywa na sisi tunaoishi sasa na kusimama mbele za Mungu. Ni lazima tutambue kuwa muda wa agano la Mungu siku zote upo, hata leo pia, na mahali pa agano hapana ukomo. Katika mlima Sinai, kwa sababu Musa alisema, Mungu alifanya agano na sisi kule Horebu, tena na sisi sote tuliopo hai hapa leo. Kwa hiyo hili pia linatuambia kuwa sehemu au mahali pa agano hapajakomea kwa mlima Sinai wa kale, bali tunahusishwa nasi hapa pia kwa kizazi cha pili ambacho walikuwa wanakwenda kuingia katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Sasa agano lilifanywa na nani? Na sisi tunaoishi hapa. Kwa hiyo andiko hili linatuambia kuwa sisi ni kizazi cha pili cha kiroho ambao tumefika hapa. Kabla ya kuingia Kanaani, sisi ni sehemu nyingine ya agano hili. Jambo la pili ambalo halijaeleweka kuhusu amri 10 ni kuwa amri zilikuwa kwa Waisraeli peke yao, sio kwa ajili yetu tulio wa Kristo. Kabla hatujaendelea, tusome Kumbukumbu sura ya 29 mstari wa 14 na 15. Inaeleza kuwa wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo. Tunaona usemi huu, wale wasio pamoja nasi hapa leo, unaonyesha kutokuwa na mipaka, kuenea kwa sehemu inayohusika na kufanywa kwa agano. Hii inamaanisha kuwa agano hili ambalo Mungu alitangaza katika mlima Sinai, agano ambalo Musa alilielezea kabla ya kuingia nchi ya Kanaani, limefanywa wa nyakati zote. Na kwa sababu hiyo, sheria ambayo ni sehemu ya agano hili au wadau wa sheria haiwahusishi Wayahudi peke yao walio wa mwili au Wayahudi wa nje tu, bali hata Wayahudi wa ndani wenye tohara ya moyo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo sisi ni Israeli wa kiroho walio na fursa ya kuitwaa nchi ya Kanaani kama urithi wetu. Na ndiyo maana mwandishi wa mwendelezo wa historia ya ukombozi katika kitabu cha 7 kimepewa kichwa cha amri 10, zikiwa ni agano kwa vizazi vyote, na kuweka maelezo ya kina. Amri 10 sio sheria za zamani, wala sio kwa ajili ya Israeli peke yao, bali ni sheria hai inayoishi sasa, ya kutekelezwa na Wakristo wote wa leo. Tunaweza kuitazama kama agano lililoidhinishwa kwa njia ya mpatanishi ambaye ni Musa, na agano jipya limehusishwa na mpatanishi wa agano jipya ambaye ni Yesu Kristo. Kiini cha maagano matakatifu yote mawili, na agano jipya na amri 10, kwa sababu mara nyingi Yesu alirejea katika agano la kale. Tunasema kiini cha amri zote ni amri kuu mbili: mpende Mungu kwa moyo wako wote na roho yako na akili zako, na kumpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa tuangalie jambo lingine lisiloeleweka, ni kwamba tunaishi wakati wa neema. Kwa hiyo hatuhitaji kushika sheria. Sheria hazina nguvu tena kwa sababu Yesu alikuja.
Lakini huu sio ukweli. Yesu alisema kwa namna nyingine katika Mathayo 5 mstari wa 17 mpaka 19, alisema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Ninaomba kwamba sisi sote tujitoe kuelewa siri iliyoko nyuma ya amri 10. Tuwe ni wale wanaozishika na kuzifundisha, sio kwetu sisi wenyewe na familia zetu, watoto wetu na marafiki zetu, bali kuielewa sheria. Tuwe baba walimu wa amri 10 kwa mataifa yote. Wazo lingine potofu, ninatumaini kuwa maneno haya yanatushawishi kufanya hivi. Wazo lingine potofu ni kwamba sheria ni mila au kongwa zito katika shingo zetu. Sheria inaleta wasiwasi wakati nikifikiria kuishika. Katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 1 na wa 2, maneno ya utangulizi ya amri 10, nilitangulia kusema kuwa amri 10 zinatokea kwa mara ya kwanza katika Kutoka sura ya 20. Sura hii inaanza na usemi huu: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Hivi ndivyo Mungu alisema kabla hajaeleza amri zake kwa kusema, mimi ndiye niliyewatoa katika nyumba ya utumwa. Maana yake anataka kuwapa uhuru wa kweli. Kwa hiyo makusudi ya asili ya amri 10 sio za kuleta hofu au za kutisha, lakini tukumbuke kuwa ni injili ya Mungu. Injili ni nini? Habari njema. Ni habari zake njema zinazoletwa pamoja na upendo wake na neema. Hii ni injili yake iliyowapa watumwa uhuru wa kweli. Walikuwa watumwa wa Misri, lakini Mungu aliwaokoa, aliwakomboa na kuwapa uhuru, ili kuwapa uhuru wa kweli. Alitaka kuhakikisha kuwa uhuru ni endelevu, ni wa milele. Tunaona kuwa aliwatia muhuri kwa amri 10, sheria ya uzima. Ndugu na dada, ndivyo ilivyotokea hata kwetu sisi. Amen. Tulipokuwa tunaishi duniani mbali kabisa na Mungu, mara nyingi tulitumikia miungu mingine ya dunia hii. Wakati tulipoishi maisha ya mashaka kwa sababu ya utumwa, chini ya mkandamizo wa Shetani, Yesu alikuja na kutukomboa kwa damu yake ya thamani katika msalaba. Wakolosai 1 mstari wa 13 na 14 alitangaza uhuru wetu na kusema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Na namna ambavyo Yesu alitupa uhuru imerudiwa tena na tena katika maandiko kuwa amri ni sheria ambayo iliyotutoa kwetu na uhuru wa kweli. Tuiangalie mistari michache katika hiyo. Warumi 8 mstari wa 21 unasema, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa uhuru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Amen. Wagalatia 5:1, katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa
Luka 4 mstari wa 18, alituacha huru. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 17, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Yohana 8 mstari wa 32, Yesu alisema, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kuangalia haya mawazo potofu tunayoweza kuwa nayo kwa amri za Mungu 10 katika maandiko yote ya Biblia, Mungu ameendelea kusema kuwa huo sio ukweli. Kusudi langu la kuwapa amri 10 ni kwa uhuru wenu, kwa ajili ya furaha yenu. Nami hakika naomba kuwa kama Wakristo tunaweza kuonja uhuru wake wa kweli na wokovu katika Yesu Kristo. Tuelewe hakika moyo wa Mungu uliotupa amri 10. Natumaini kwa siku zote tunaungana katika kujifunza pamoja na maombi kwamba Mungu afungue mioyo yetu ili tuweze kukaa katika mstari mmoja. Tusiendelee tena kuwa na mawazo potofu, tukae pamoja na moyo wa Mungu. Sasa tutazame namna ambavyo amri 10 zilivyo za ajabu. Amri 10 zina utofauti wake. Amri 10 za ajabu, kuna jambo lingine ambalo tunatakiwa kulikumbuka. Alisema hizi ni sheria za kuzishika na kuzitenda katika nchi ya ahadi. Kumbuka kitabu cha Kumbukumbu la Torati ilikuwa ni muda kabla ya kuingia Kanani. Kwa hiyo sheria ilitangazwa lini? Ni kabla ya baada ya kuingia Kanani. Haikuwa baada, ilikuwa kabla. Kwa hiyo hii nchi ya ahadi ambayo sisi tunataka kwenda, mahali ambako wana wa Israeli walitamani kuingia, hii nchi ya ahadi ilikuwa ni ya kuonekana wazi kwa njia ya amri 10. Kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinarudia kusisitiza kuwa amri zote 10 na maagizo yake na sheria zake zilitolewa kwa sababu ya dhambi. Hizi zote lazima zitunzwe na kufanyia kazi na wana wa Israeli katika nchi ya Kanani. Kwa maneno mengine, ukweli ni kwamba Mungu aliwapa amri 10 ulikuwa ni uhakika wa kwamba wataingia katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo ulikuwa kama muhuri wa passport zetu tunapoingia katika nchi nyingine. Unapokuwa mpakani, utatambua kuwa agano hili ambalo liliidhinishwa kabla ya kuingia Kanani limejaa mambo mengi kuhusiana na nchi. Kwa mfano, ukisoma Kutoka 23 mstari wa 10 na mstari wa 33, amri 10 zilitangazwa katika sura ya 20, na baada ya hapo ndipo tunaona hizi sheria mbalimbali na maagizo. Katika Kutoka 23 mstari wa 10 na 33 anazungumzia juu ya sheria ya Sabato na mwaka wa Sabato ambavyo vilitakiwa kutunzwa ndani ya Kanani. Pia anazungumzia namna ya kuishinda ambayo ni nchi ya Kanani. Unaona kuwa tunapoelewa vizuri kuhusu amri 10 kwa ukweli ambao tunajifunza, hizi amri 10 ni ishara kuwa tuna uhakika wa kufurahia maisha ya baraka katika nchi ya ahadi, sio baada ya kufa na kuingia katika ufalme. Hili linahusu maisha ya sasa hapa duniani. Amen. Mungu hakusema kwenda nchi ya ahadi baada ya kufa. Hapana. Ameendelea kusema ukilishika neno langu utaingia. Mtazamo wetu lazima uwe hivyo. Sasa tutazame jinsi ambavyo Mungu anasisitiza kuhusu nchi ambayo wana wa Israeli wataingia. Ni ajabu sana. Aliendelea kuhakikishia watu namna gani nchi ya ahadi ilivyo ya ajabu. Wala haongei kuhusu baada ya kufa, bali mtayapata haya. Hii ndiyo sababu bado tungali hai. Tunasisitizwa jinsi maisha yaliyo mbele yetu yaliyo ya ajabu, tukiwa waamini wa kweli na washikao sheria, nasi tutakwenda. Kwanza alisema nchi ambayo Bwana Mungu atawapa. Mungu ameichagua, ameiandaa na atatupatia sisi. Maana yake yeye ndiye mwenye kufanya chaguo lililo bora kwa ajili yetu sisi sote.
Yesu ndiye aliyetupa nchi, ni nchi ya Kanaani. Ninawapa uwe urithi wenu. Kwa mara nyingine Mungu alisema huu ni urithi wetu ambao Mungu ametupa. Hii ni ajabu ya jinsi gani! Tena anasema hii ni nchi ya Bwana, na kusisitiza haya yanatoka kwake bila upendeleo kutujia sisi. Pia ni nchi nzuri kupita kiasi. Kwa kweli Mungu ni mwema mno. Kila kipawa kinachotoka kwake kinakuwa ni kizuri kupita kiasi. Kwa hiyo maisha yaliyo mbele yetu ni mazuri mno. Ni nchi yenye kuzaa sana, ni nchi yenye wingi wa matunda. Kama tuliishi maisha ya jangwani ambako hatukuweza kulima, hatukuweza kuonja ladha ya matunda, sasa tunakwenda kuwa na maisha mazuri. Pia Mungu aliahidi nchi iliyojaa maziwa na asali. Usemi huu daima ni wa kuvutia. Je, vipi nchi kujaa maziwa na asali? Pia Mungu alisema kuwa ni nchi ya kupendeza. Tena Mungu alisema ni nchi ya utajiri na wingi tele. Kwa hiyo ni nchi isiyo na mawaa. Hakuna kitakachokosekana, maana ni nchi nzuri. Na mwisho ni nchi ambayo Bwana Mungu anaiangalia. Maandiko haya yanatupa huu upendo wa ajabu na neema na baraka ambazo Mungu ametuahidi. Hayo ni maisha ambayo yameandaliwa mbele yetu. Na ili kutuwezesha kuishi katika nchi hii, ametupa silaha gani? Ametupa amri 10. Kwa hiyo amri 10 ni za muhimu kwa ajili ya maisha ya furaha katika nchi ya ahadi. Je, ni aina gani ya baraka zilizoko kule? Hebu tuendelee kidogo kuangalia. Kwa wazi kabisa Mungu ameahidi kuwa ikiwa tutampenda na kumtegemea na kutii ahadi zake, wakati tukiishi katika nchi ya ahadi na baraka, atatubariki kwa wingi na utele na mafanikio, na katika vitu vyote ambavyo tunavyovifanya. Baadhi yake maisha yetu ya kila siku, yaani kila tufanyalo katika maisha ya kila siku, tutapata utoshelevu. Hayo yanapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 14 na 15. Ndipo nitakapo hapa mvua ya nchi yenu, na wakati wake mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako, nami nitakupa nyasi katika mavue yako, kulisha wanyama wako na wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Pili, Mungu atatubariki vidonda vya kiroho na vidonda vya mwili vyote vile, kwa sababu anatubariki na kutuzidisha sana. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 3 anasema, sikiliza basi Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali. Mungu anaposema kufanikiwa, anaongea kuhusu yote mawili, kiroho na kimwili. Mafanikio ya kuongezeka zaidi kama Baba alivyoahidi. 3, Mungu anatubariki na maisha marefu zaidi. Kumbukumbu 11 mstari wa 21. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Anapobariki, hesabu zake zinapita ufahamu wa hesabu za mwanadamu. Tunapotunza sheria vema, tukimtumaini na kumtii, hatubariki sisi tu, bali anabariki kizazi chetu, kizazi kijacho, watoto wetu na watoto wao na watoto wao. Kwa hiyo Kumbukumbu 11 mstari wa 21 anasema, ili siku zetu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu na juu ya nchi. Amen. Tafadhali amini kuwa kama tunavyomtumikia Baba yetu Mungu, tunavyopambana kutafuta kuishi sawa na neno lake, tushikilie hakika hiyo kwamba hatutabaki na baraka peke yake kwa ajili yetu wenyewe, bali hata kwa wapendwa wetu wote, wana familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, wafanyakazi pamoja nasi na kila mmoja, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye uwezo zaidi kutupatia hizi
baraka na kuzidi. Amen. Baraka nyingine, atatubariki kwa taifa kubwa kwenda kwetu na injili ya ukombozi. Ni njia ya kueneza injili kwa mataifa yote. Tunaota ndoto kwa siku ile ambayo mataifa yote watakuja na kucheza kwa furaha. Baraka hizo zimejumulishwa hapa katika Kumbukumbu 11 mstari wa 23. Naye anasema, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Anamaanisha kuwa tutayashinda mataifa yote kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya neno, kwa sababu tunalo neno ndani yetu. Kwa hiyo kushika amri za Mungu ni njia pekee, ni njia halisi kwa mataifa yote kutujia sisi wakifurahi na kucheza kwa furaha. Hii sio kueneza vitabu wala sio kwa kuwa na semina. Ndugu na dada, tunapotunza amri za Mungu kutaharakisha siku ambayo mataifa yote yatakuja kwetu. Amen. Baraka nyingine, Mungu anatuhakikishia ushindi katika maisha yetu. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 25, Mungu anasema, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayo ikanyaga, kama alivyowaambia. Sisi sote tumetawanyika katika dunia yote, lakini kila mahali tunapokwenda, sokoni, kwa jirani yangu, au kusafiri au kuvuka bahari, katika kila nchi unayokanyaga mguu wako, Mungu ataweka hofu na utisho wako, ili kwamba mtu yeyote asiweze kusimama mbele yetu. Tutakapodhihirisha utukufu wa Mungu, tutakapoonyesha hayo, tutakuwa ndio wale walio na amri 10 ndani ya mioyo kwa kina. Hapa tumepitia kuona aina 5 za baraka peke yake ambazo zitakuja kwa kushika sheria katika nchi ya ahadi. Hitimisho kwa somo letu la leo, katika hizi amri 10 ndio msingi wa mwenendo wa Ukristo. Hizi ni za muhimu kuingia katika nchi ya Kanani. Bila amri 10 hatuwezi kwenda katika nchi ya Kanani. Tuliona kuwa Mungu aliwapa sheria kabla na mwanzoni mwa safari ya jangwani. Halafu pia aliwapa mwisho wa safari ya jangwani. Kutokea hapo tunaweza kuona Mungu aliwapatia watu wake amri 10 ili kwamba waweze kuingia Kanani na kuiteka nchi. Pia tumekwisha kuona namna ambavyo amri 10 zilivyo za muhimu ili kuishi maisha ya baraka na furaha. Sasa tutazame mambo makuu matatu. Kwa nini amri 10 ni msingi wa maisha na mwenendo wa Mkristo? Kwanza, kwa sababu Mungu mwenyewe alizifanya. Pili, kwa sababu Mungu mwenyewe alizisema. Tatu, kwa sababu Mungu mwenyewe aliziandika. Hivi ndivyo ulivyo umuhimu wa kina wa amri 10. Tuangalie maandiko machache kuhusiana na haya. Kwanza, amri 10 hazikuanzishwa na yeyote ila Mungu mwenyewe. Yeye ni mfanya sheria. Andiko linaloeleza amri 10 pamoja na utangulizi katika Kutoka mstari wa 1 tulikwisha kuona mapema. Linaanza na Mungu akanena maneno haya yote akasema. Kwa hiyo ni nani aliyezisema amri 10? Ni Mungu. Hili linatuambia kuwa Mungu ndiye mwandishi na mtoa sheria, kwa sababu Mungu ni wa milele, kwa sababu maneno yake pia ni ya milele. Amri 10 pia ni endelevu, hazibadiliki na matokeo yake hayana mwisho. Pili, sheria hii haikuanzishwa na Mungu tu, bali alikuja na kuitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilinenwa na Mungu mwenyewe kama ilivyo katika Kutoka 20 mstari wa 1. Tena Mungu akanena na maneno haya yote. Kwa hiyo amri 10 ndiyo maneno ya kwanza ambayo Mungu aliyatoa moja kwa moja kwa taifa lote. Watu wote ambao hawakuwa na mtawala wa nchi kama taifa kwa miaka 430, kwa sababu walikuwa Misri. Kwa ajili yao katiba hii
iliwekwa mbele yao kama miezi miwili baada ya kuondoka Misri na kujengwa kama nchi iliyojitegemea na kuwa nchi takatifu ya Mungu mwenyewe. Hii ni historia ya kushangaza, tukio la ajabu. Hili liliwezekana tu kwa sababu Mungu alinena sheria moja kwa moja kwa watu hawa, na Biblia inasema limebarikiwa taifa ambalo limesikia Mungu akisema sheria yake kwao. Limebarikiwa ambalo Mungu amekuwa karibu nao kila wanapomwomba. Hayo yameandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu. Baada ya tukio hili, baada ya Kutoka 20 ambapo Mungu alikuja na kuyasema haya maneno yeye mwenyewe, hatuna taarifa nyingine katika Biblia mahali ambapo Mungu alisema moja kwa moja kwa taifa lote kama alivyofanya wakati wa kutoa amri 10. Mwanazuoni Kish alisema maneno haya na tuyasome wote pamoja. Alisema utoaji wa amri 10 pale Sinai ulitengeneza muda wa kukumbuka katika historia ya mwanadamu, na huenda ndiyo tukio kubwa na la muhimu zaidi katika historia ya mwanadamu tangu kutokea kwake. Jambo la tatu, sio tu Mungu alifanya sheria, sio tu Mungu alitangaza sheria kwa kinywa chake, bali iliandikwa na Mungu mwenyewe. Kumbukumbu 9:10, Bwana akanipa zile ambao 2 za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Tunaona kuwa maandiko yote yamevuviwa na Mungu, na hakuna unabii uliwahi kufanyika kwa tendo lolote la mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliongozwa na Roho Mtakatifu wakisema kutoka kwa Mungu, na ndivyo maandiko yalivyo. Hii ni Biblia tulionayo, imevuviwa na Mungu. Hakuna unabii katika hii ulitolewa kwa mapenzi ya mtu, bali ulinenwa na mtu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo maandiko kama vile Timotheo ya pili 3:16 na Petro ya pili 1:24 yanasema, bali katika unabii wote ni amri 10 tu zilizosemwa na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona uzito na umuhimu wa amri 10, na sio hivyo tu, hii ndiyo sheria pekee iliyoandikwa na Mungu moja kwa moja kwa kidole chake. Tena katika Kumbukumbu 4:13 anasema, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao 2 za mawe. Andiko hili linaonyesha wazi kuwa amri 10 ziliandikwa kwa kidole cha Mungu juu ya mbao za mawe ili ziweze kudumu. Hii ni kuonyesha namna gani amri 10 zilivyo muhimu na kuwa za msingi zaidi kwa mwenendo wa maisha ya Mkristo kwa ajili ya furaha yetu leo. Kwa hiyo nitapenda kuhitimisha kwa kusoma pamoja yale aliyosema mchungaji Evan Park. Alisema kuhusu amri 10. Siwezi kueleza vizuri kama alivyosema, hebu tuiangalie. Hatuwezi kuelewa umuhimu wa Injili ya Kristo pasipo kujua amri 10 ambazo ni ujumla wa maandiko yote. Zaidi ya hayo, bila kuzielewa amri 10, hatuwezi kumwelewa Yesu Kristo kikamilifu, ambaye ni kiini cha uzima wa milele na siri za ufalme wa Mungu leo. Maji yaliyo hai yanabubujika kupitia amri 10, yakiendelea kulia masikioni mwa kila Mkristo na kuwahuisha watu wake bila kukoma. Nina matumaini kuwa kwa kutafakari juu ya amri 10 kwa mtazamo wa utawala wa Mungu katika historia ya ukombozi, tutaweza kumwelewa Yesu Kristo kikamilifu, ili kwamba sisi sote bila upendeleo tupokee kipawa cha uzima wa milele. Nguvu za Mungu zinatenda kwa uwezo mkubwa kama zilivyotenda katika siku za kale katika Biblia, lakini nguvu zake zinatenda kwa uwezo mkubwa kila mahali ambapo neno lake lipo. Tunapojieleza katika maneno ya Mungu, tukikumbuka na kutafakari na kuamini kwa mioyo yetu yote, ndipo tutapokea nguvu ya kuzishika hizi amri 10.
Mungu mwenye nguvu alituwezesha. Amen. Tuhitimishe kwa andiko la mwisho, Tesalonike ya kwanza 2:13. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipolipata lile neno la ujumbe la Mungu mliolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Neno hili liwe na nguvu katika maisha yetu tunapokaribia kuzielewa amri 10. Nahitaji maombi yako. Tutumie juma hili lote kuomba kwa ajili ya amri 10. Tumlilie Mungu, kuwa Mungu usipofungua macho yetu hatuwezi kuona, hatuwezi kuelewa, na tumsihi Mungu kwamba tunataka kuwa washikaji wa amri 10 katika kizazi hiki, kuthibitisha kwa neno lake amri zake 10 ni amri za ajabu. Tuombe. Baba yetu wa rehema, tunakushukuru sana kwa kusanya watoto wako wa thamani kwa neno lako. Baba, turejeshe katika siku za kale. Maandiko haya ya Biblia ambayo tumeyachunguza yafanyike kuwa kitu hai, ili tuweze kusimama kwa miguu katika mlima wa Sinai wa kiroho, kusikia sauti hai. Maneno yako yaliyoandikwa katika mbao za mawe yaandikwe katika mbao za mioyo yetu kwa kidole chako mwenyewe. Baba, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa vile muda wetu unatumbukia katika giza ambapo upendo unapoa, ambapo uasi unazidi kuongezeka, tufanyike kuwa washikaji na watunzaji wa amri zako, ili tusimame kama mabaki wa siku za mwisho dhidi ya joka mwekundu na vita vya mwisho. Baba, kumbuka watoto wako, tutie nguvu kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kutumia juma hili kukulilia wewe, tuelewe ukweli wa kizazi wa hizi amri 10 kwa kina. Pia tuwaombee wapendwa wa familia zetu ambao bado hawajui kuwa wewe ni nani, na ambao bado hawafurahii neno la Mungu. Baba, tunaomba kwamba uguse mioyo yetu na mioyo yao, watoto wetu na watoto wao, marafiki wao na ndugu zao, ili tuishi maisha ya furaha na baraka na kutoshelezwa katika nchi ya ahadi kama vile ulivyotuhakikishia. Tunakupa utukufu wote na kukushukuru kwa muda huu. Tumeomba katika jina la thamani la Yesu. Amen.